Antec solution. Machine hiyo machine kilo 13. Kama unavyoona ilikuwa ifui. Hii mota imejam. Indicator yote lakini ifanye kazi. Mota imejam. Mashine Samsung kilo 13. Plot. Yapo ina moto iliyokufa. Ana diagram yake ndio namba hiyo. Antec solution. Yep, Antec solution tushagiza mota, mota nyingine imekuja. Naona tofauti yake hapa. Kiwezunguka hivi free. Lakini haiwezi kuzunguka. Imejam. Kuzungusha naona iko free kama hivyo. Lakini haiwezi kuzunguka. Na sasa tushamaliza. Kazi kama drone hapa. Nazunguka vizuri kabisa kwa ni spin baki dakika mbili. Kwa dakika moja nasubiri imalize. Antec solution. Dua oshio. Kwa 13. Apesha mariza kwa tukua tunatest. Kazi mekamilika. Karibu Antec solution. Karibu tukuhubimie.